apartment zinauzwa Kigamboni Kisota, bei milioni 900. Hizi apartment ziko tatu, kiwanja kina ukubwa wa square meter 3500, zina hati ya wizara. Ya kwanza ni gorofa kama unavyoiona hiyo, ya pili ni hiyo ya chini, na ya tatu ile pale ni ya chini. Alafu ndani yake pia kuna kiwanja chenye ukubwa wa square meter 600. Yaani alipiga fence kubwa na humu ndani akatenganisha kila kimoja na fence yake na geti yake kama unavyoona. Hiyo gorofa ina vyumba vinne, juu vyumba viwili vyote master na sitting room, chini vyumba viwili vyote master, sitting room, dining room na toilet public na jiko. Alafu na hizi nyumba ndogo mbili za chini, kila moja ina vyumba vitatu vyote master, sitting room, dining room, toilet public, jiko na store. Maji yapo, umeme upo. Mimi nitaingia kwenye hii moja ili uweze kuona namna ndani ilivyo. Kama unavyoiona hii, na hii ndio ipo hivyo hivyo kwa mfumo wa ndani. Hapo ninapoingia sasa hivi ni sitting room. Kama unavyoona sitting room, alafu hicho ni chumba cha kwanza ambacho ni master, toilet public, dining room, kama unavyoona jiko hilo ni open kitchen. Chumba cha pili ambacho ni master, kama unavyokiona chumba cha pili ambacho ni master hicho, na hicho hapo ni chumba cha tatu ambacho ni master. Vyumba ni vitatu, vyote ni master: sitting room, dining room, toilet public, jiko na store. Maji na umeme vipo, bei ni milioni 900 Kigamboni Kisota. Hizi apartment ziko tatu. Alafu pia ina kama boikota ya kigorofa, hiyo ni chumba sebule na choo, na chini ni chumba sebule na choo na jiko. Kama unavyoiona ni kama boikota, kama unavyokiona kiboikota chetu. Bei milioni 900 Kigamboni Kisota, square meter 3500, ina hati ya wizara. Ni apartment tatu ndani ya compound moja zinauzwa. Ya kwanza ni ile gorofa kama unavyoiona, ya pili ni hiyo ya chini, kwa hiyo mimi nitaingia, na ya tatu pia nao ni ya chini. Sasa kama unavyoiona gorofa letu ni hilo, na pia kuna kiwanja chenye ukubwa square meter 600 humo humo ndani. Mwenye nacho aliplani kujenga gorofa, lakini mambo ndio yameenda ndivyo sivyo. Sasa mimi nitaingia kwenye hii gorofa, geti letu kubwa ni hilo. Mimi nitaingia kwenye hii gorofa nao pia uweze kuiona namna ndani gorofa ilivyo. Bei milioni 900 Kigamboni Kisota, square meter 3500, ina hati ya wizara. Kama unavyoona gorofa letu hilo, juu lina vyumba viwili vyote master na sitting room, na chini na vyumba viwili vyote master, sitting room, toilet public, jiko na store. Hapo ni sitting room kama unavyoona, hiyo sitting room, sitting room ya kisasa hiyo. Alafu ukienda huku ni dining room kama unavyoona dining room. Hizo ni ngazi za kupandisha kwa ajili ya kwenda juu, na hilo ni jiko kama unavyoona jiko letu, ni jiko na store.